Yeah, nimefanikisha kupatana na one and only mtu ambaye hahitaji any introduction, anaitwa MC Atriki. Nakuaje? Shakwai. Uko fresh? Shakwai, yeah. Nimefurahi kukuona kwenye event. Yeah, karibu sana. Pia mimi nimefurahi kukuona. Yeah, imekuwa muda. So, ukaribu wako na bahati umekuwaje? Ama ni kitu kipi ambacho kimefanya wewe ukatokea kwenye event? Ah, si kitu kipi. Of course, singekuwa best ya bahati, ingekuwa ngumu kwa sababu alinipa a special invite. Unaelewa? Yeah. So mimi na bahati umekuwa best, apart from job, tumekuwa tukifanya job nyingi na yeye. So wajua sisi tunapatanga kwa events. Naitwa event, tunaenda tunapata naye huko. So tumebond, amenifunza mambo mob. Tunashare. Huko kukoaje, comedy kukoaje? Yeah, so we share a lot. So mlipatana wapi wewe na bahati? Kwa ufupi tu. I think the first date tulipatana kwa show fulani ilikuwa Mombasa. Ile kupatana one on one. But si unajua sasa tukipatana kukaa chap ni rahisi because nimekuwa kiona venye naendelea, nimekuwa nikiona venye anaendelea. Yeah. Yeah. Msanii ambaye amesainiwa siku ya leo kwenye EMB Rebirth ni Danny Gift. Yeah. Ulikuwa una expect Danny Gift apate hii? Sikuwa na expect, but after ametajwa nimesema tick. Yeah. Because namjua Danny Gift, pia nimefanya show na yeye. Ameimba ngoma, anakuanga gifted sana. Anakuanga mpoa sana. Yeah. I just nasema tu hiyo ilikuwa iko tu sawa. Yeah. Iko fit. Kama kuna maneno ambayo ungeweza kumwambia Danny Gift, ungemwambia nini? Ningemwambia next year tunafaa kuwa tuna launch record label yake. So atumie hii kujenga yake. Yeah. Hajakuja hapa kukua kijakazi cha bahati. Amekuja hapa grow. Ajipate huko next year. Yeah, tukizungumzia kitu kama hicho, nimeona kwamba wewe licha ya kuwa kwenye show ya Churchill umeweza kuanzisha projects zako. Yeah. Za online. Umefikia wapi? Project zangu ni mob sana, niko online, nafanya series zangu za YouTube. I'm planning my one man shows, like my show yangu ya kwanza iko this June tarehe 7. Yeah. So itakuwa pale Nairobi Cinema. Yeah.